Miongoni mwa taarifa tulionayo ni taarifa inayomhusu ndugu mmoja anayeitwa Gideon Mbwambo. Huyu ana miaka 34, ni mkazi wa eneo la Nguzo, kata ya Mazimbu, manispaa ya Morogoro. Huyu bana amekutwa akiwa amejiua kwa kujikata koromeo la shingo na kitu chenye makali katika eneo hilo. Sasa kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Sakap Alex Mkama, anasema tukio hilo limetokea Januari 27, yani jana. Na majira ya saa 11 alfajiri, na wakati sisi tunaanza kazi hapa, mzito anajikata koromeo. Saa 11 alfajiri katika nyumba ya kulala wageni maarufu kwa jina la Kisanga iliyopo mtaa wa Nguzo, manispaa ya Morogoro. Kamanda Mkama anasema Mbwambo aligundulika amefariki dunia baada ya michirizi ya damu na maji kutokeza nje ya mlango wa chumba namba 106 alichokuwa amepanga. Kama amesema baada ya kuvunjwa kwa mlango huo uliofungwa kwa ndani, ilibainika kuwa amefariki akiwa na jeraha la kujikata koromeo shingoni. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa Mbwambo amejiua kwa kutumia kitu chenye makali akiwa katika hali ya ulevi, ambapo uchunguzi zaidi unaendelea. Jeshi la polisi limewaagiza wamiliki wa nyumba za kulala wageni kufuata taratibu zote za kuwatambua wageni wanaolala wakiwa katika nyumba hizo. Sikilize taarifa hii ya kamanda wa polisi pale Morogoro, Sakap Alex Mkama. Kwa kuelezea tukio ambalo sio la kawaida lililotokea leo katika manispaa ya Morogoro, mkoa wa Morogoro. Kama sisi jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunafanya uchunguzi wa tukio la kifo cha Gideon Mbwambo mwenye umri wa miaka 34. Tukio hilo limetokea leo Januari 27 asubuhi katika nyumba ya kulala wageni maarufu kwa jina la Kisanga iliyopo mtaa wa Nguzo. Hii ni kata ya Mazimbu, manispaa ya Morogoro. Bwana amekutwa amefariki. Koromeo. Amejikata koromeo. Kwa sababu alikuwa peke yake. Na kusema aliingia nyumba ya kulala wageni peke yake. Wamelipa kabisa. Kalipa kila kitu, akaenda kujikata koromeo. Afya akili. Sasa hapa kwa mfano wamiliki wa nyumba kulala wageni wangetakiwa wafanye nini kuzuia hili? Sababu ni mteja. Mteja kaja bwana, ametoka safari na kupumzika. Taka kulala. Matukio kama amekuwa mengi ya mauaji kwenye nyumba za kulala wageni. Kwa mengi sana. Mtu anaingia na mwenzake. Nafikiri hawa wana ni wa ndani. Wanaingia ugomvi. Asubuhi anawahi kutoka mmoja. Wana mimi nishalipa basi fresh. Mwenzangu atatoka muda sio mrefu. Kwa herini. Mwenzake atoki. Walishauana usiku. Na muda wa kutoka bado ushafika. Anaangalia kumbe mmoja alimuua mwenzake akimbia. Sasa huyu yuko peke yake. Huyu yuko peke yake. Amechukua chumba, ameingia 106 pale, kaingia kalala. Shangana na damu zinatokea milangoni. Alifamilia yake alikuwa na lengo. Au kama akakuwa na lengo basi kuna jambo lilimpata wakati yupo ndani. Kama kuna taarifa alipata au kuna msongo wa mawazo ulimjia. Hiyo tunajaribu kuhesabu uchunguzi. Haujaanza kuchunguza sababu za sababu. Sasa kuchunguza hapa ni yeye. Labda sasa ipatikane ndugu zake. Waseme bwana mara mwisho mmeongea naye, mawasiliano yake. Mara mwisho mmeongea naye nini? Alikuwa ni mtu wa aina gani? Ana tatizo gani la kifamilia, labda mambo ya kiuchumi, ana shida gani? Afu ndio unaweza kupata jibu sahihi. Lakini mpaka sasa uchunguzi tu umebaini kwamba alijikata koromeo na kitu chenye ncha kali. Kutokea Morogoro hiyo. Tari sana. Taarifa nyingine, mtu mmoja amefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha lori na basi iliyotokea jana Januari 27, 2026 majira ya saa 12:30 asubuhi katika eneo la Mnada wa Tinde. Hii ni wilayani Shinyanga. Sasa marehemu ametambulika kwa jina la Hitayezu Elias na miaka 35, ambaye ni dereva wa lori lenye namba za usajili hizo hapo kutoka nchini Rwanda. Ajali hiyo imehusisha basi la kampuni ya Kisire lenye namba hizo pia lililokuwa likisafiri kutoka Kahama kwenda Mwanza. Sasa tusikilize taarifa hii ya jeshi la polisi wakieleza vizuri kuhusiana na ajali hiyo na madhara yaliyotokana na ajali hiyo.
hapa maeneo ya Tinde Mnadani katika tarafa ya Itwani imetokea ajali mbaya ambayo ni baina ya basi ya kampuni ya Kisire namba T229 EEL kampuni ya Kisire na lori namba RAE 849N kampuni ya Jeja Don't Cry company hii ya kutoka kule Rwanda, ambapo hili gari na lori ambayo wamebeba shehena tele linatokea uelekeo wa Tinde kwenda Kahama mpaka Rwanda, na basi la Kisire lilikuwa linatokea Kahama kufika maeneo haya. Ili basi la Kisire dereva hakuweza kuchukua tahadhari wakati analipita overtake mkokoteni ambao ulikuwa umebeba matunda kuelekea Mnadani, ilienda kulia zaidi ya barabara na kugongana uso kwa uso na lile lori ambalo linatoka Tinde kuelekea iliyosababisha kifo cha dereva wa lori hapo. Huyo ni kamanda wa polisi wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi akieleza kuhusiana na hilo overtake. Anasema dereva mmoja alifanya hivyo, dereva lori ndio kafariki. Overtake zimekuwa nyingi sana. Ile kwamba nawahi hiyo kuwahi sasa. Kwa hiyo unawahi kweli, unawahi utasema pale nitapita pale. Unapima, unajua barabarani kuna mtindo wa madereva kupima. Hiyo namfikia wewe. Unaangalia kwa mbali na pale napita pale. Kianza tu kuianzisha ile upite, kumbe nilikuwa naye hapa. Tulikuwa karibu sana. Unatakiwa kuna kile kichocheo ambacho unachokiona. Unatakiwa wewe kile ukiwahi. Sasa unawahi unapima, unaona kama niko mbali sana. Wewe mwenzako naona anapima, naona basi inawezekana yuko mbali. Kumbe mpo karibu kabisa. Mpo karibu kabisa. Kianza tu kutokeza ile uondoke, kumbe mlikuwa karibu kabisa. Ndio inatokea haya. Haya bwana, taarifa nyingine, jana bunge limeanza vikao vyake. Ndio. Na bunge limeanza kwa wabunge kutoa michango mbalimbali. Nimeona jana mijadala mikubwa iliyotawala ni kuhusiana na yaliyojiri Oktoba 29. Wabunge wakijaribu kuchagiza. Hiyo ndio mara ya kwanza wanakuja kuzungumza bungeni kuhusiana na yote yaliyowahi kujiri. Kwa hiyo wakapata hiyo nafasi wabunge wakawa wanazungumza, lakini pia wabunge wakizungumza hisia zao kuhusiana na serikali na nini. Na waziri mkuu naye pia alizungumza pale bungeni, yeye akigusia kuhusiana na masuala ya maadili kazini, akizungumza kuhusiana na kuwabana watu, akizungumza kuhusiana na kuwataka watu viongozi wawatumikie wananchi kwa uadilifu, matumizi mazuri ya mali za umma. Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba alizungumza wakati bunge likianza jana, vikao vyake vikianza rasmi. Sasa hivi ndio muda wa kumwona wabunge wengi ni wapya, kwa hiyo muda wa kuangalia vipi yule sasa atawasha moto, hoja zake zina mashiko, atawasha moto au shukrani dakika 5 atawasha moto ama atashukuru dakika 10 ndio muda wake huu. Lakini wa kuangalia mbunge wako anakwenda kushukuru dakika 10 au anakuzungumzia wewe dakika 10. Huyu hapa waziri mkuu akizungumza jana bungeni. Utendaji serikalini ni miongoni mwa jambo ambalo limezungumzwa kwa kina kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Tunapozungumzia utendaji serikalini, msisitizo ni uadilifu na uwajibikaji wa serikali kwa wananchi waliotuchagua, ili kuhakikisha kuwa wananchi wananufaika na rasilimali za nchi pamoja na kupata huduma wanazostahili. Serikali itawajibika na kuendelea na mageuzi ya sera zinazogusa moja kwa moja maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi. Ninaomba nitumie fursa hii kusisitiza kuwa serikali haitavumilia watendaji au viongozi wanaotoa visingizio na wasiowajibika. Huluka ya utendaji wa kazi wa mazoea, ujanja na kutoa taarifa za michakato badala ya majawabu havitovumiliwa hata kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu suala la marekebisho ya katiba ambalo ni mojawapo ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi kupitia ibara ya 47 kifungu kidogo cha pili cha ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025, Mheshimiwa Rais alisisitiza kuwa serikali itafanyia kazi swala hili kwa kwanza na kuunda tume huru ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu, na kufuatiwa na kuunda tume ya usuluhishi
na maelewano na kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi. Ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba serikali imejipanga kikamilifu kutekeleza vipaumbele vyote vilivyoainishwa. Serikali imeainisha maeneo mbalimbali ya utekelezaji na kupanga mpango kazi wa utekelezaji wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na tayari utekelezaji wake umeshaanza kutekelezwa kwenye maeneo kadhaa. Hivi sasa serikali kupitia wizara za kisekta imeanza kutoa taarifa kwa umma kuhusu hatua mbalimbali za utekelezaji na zilizokamilika zinazohusiana na ahadi za Mheshimiwa Rais za siku 100 baada ya kuunda serikali ya awamu ya 6 kwa kipindi cha pili. Sala uadilifu kazini. Ina amegusia pia kuhusiana na ahadi zilizowahi kutolewa ikiwemo ya katiba, mchakato wa katiba kurejea, masuala ya maridhiano na upatanishi. Amegusia hapo kwamba mambo ambayo serikali yake au serikali ya awamu ya 6 ina kwenda nayo sambamba. Na kwa mfano hoja ya katiba mpya na hoja ya maridhiano, nafikiri ndo hoja ambazo zitaibua mijadala mikubwa sana ya kisiasa katika nchi yetu. Nafahamu kwamba kuna huo mtazamo au tofauti wa kimtazamo miongoni mwa vyama. Kwa hiyo sasa serikali inapoamua kuja na mchakato wa maridhiano, maana kwamba itaenda kuaccommodate yale mawazo tofauti na mawazo kinzani dhidi ya wadau mbalimbali wa kidemokrasia. Of course kuna wengine wanajenga hoja kwamba maridhiano kati ya serikali na vyama vya siasa, maridhiano kati ya wananchi, au wengine wanaita nimeona maridhiano ya kijamii yanahitajika. Na kuna wengine na mtanziko wanahoji tu maridhiano ya nani na nani. Ndio maana nasema Kwa sasa na hiyo hoja msingi ambao umezungumza, kuna maridhiano kati ya pande mbili. Sawa. Sasa hii tunaita ni negotiation. Chama A na chama B wanakaa wanazungumza, wanakubaliana. Ndio. Na hiyo kuna maridhiano ambayo inaweza kawa ni wanaita tripartite, yani pande tatu. Sawa. Serikali, labda vyama, labda taasisi za dini, vyama vya siasa. Na hiyo kuna yale maridhiano ambayo inaitwa ni national dialogue. Kama taifa mnakaa mnazungumza. Kwa mfano, issue ya katiba, kwa mfano issue ya katiba mpya sio issue ya chama. Katiba sio ya chama. Pamoja na kwamba wanahitajika maoni yao. Yani maoni ya vyama ni sehemu ya mchakato wa katiba. Lakini katiba ni ya wananchi. Sio kwamba lazima vyama vikae kwamba ni chama na chama. Ule mchakato wa kitaifa. Tunapojadili katiba sio kuhusu chama A au chama B. Mchakato wa kitaifa. Ni sisi kama taifa tunaamua tunataka uongozi katika mtazamo upi. Hiyo ndio dhana ya katiba. Umeona? Kwa sababu inapokuja kwenye kwa mfano kwenye hoja ya maridhiano ya kisiasa, tutaona kuna michakato, kwa mfano ya vyama na vyama, makundi fulani ya kijamii, makundi fulani ya watu watakao watazungumza. Si ndio? Lakini itapokuja katika mchakato wa katiba sasa, maana ni kwamba ni wananchi wanaamua wao wanataka kujiendesha vipi katika nchi yao. Na mchakato wa katiba kwa mfano Tanzania hapo sio kufanyika. Unakumbuka bunge la Warioba, mzee Warioba, ulifanyika. Zikazungumza hizo hoja za serikali 3, serikali 2, mchakato ukaishia njiani kama unakumbuka. Kwa hiyo na moja ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi ni kuanzisha mchakato wa katiba mpya. Kwa sababu ni ahadi ya serikali, inawezekana vile serikali ya awamu ya 6 ikaenda kutupatia katiba mpya ambayo imekuwa ni hitaji la msingi la wadau wengi wa maendeleo katika nchi yetu. Haya bana, dakika ni 20 baada ya saa 12 kamili. Uendelea kubakia na sisi tupo kwa ajili yako. Huu ni Wino Mzito, tukiendelea kuzungumza mambo mengi ambayo yameandikwa, mengine yamejiri kwenye mitandao, mengine yameandikwa kwenye magazeti na maeneo mengine. Jeshi la polisi mkoani Tanga limefanikiwa kukamata vijana waporaji maarufu kama vishandu wakiwa na simu za mkononi aina mbalimbali zipatazo 60. Katika juhudi za kudhibiti wimbi la uporaji wa simu ambalo limekuwa tishio katika jiji hilo. Kuna siku nimeona mtu ameporwa simu pale maeneo ya Raboma. Nimeona sana uloma. Ile isikutokea ile. Isikutokea ile. Sasa wanasema Tanga hali si hali. Uporaji wa simu. Kwa hiyo sasa hivi kuchati umekaa zako umesimama stand kuchati sio Tanga. Sasa mimi nimeenda mara mwisho jamani, kwa jiji la kistaarabu sana. Shando wao umetoka dawa mimi. Wajaleo waondoka. Wajaleo kuondoka Majaliwa. Hizo kiofi wajaleo wapora simu.
Tanga imekuwa wajalewa waporwa simu. Sema hii tabia imezidi sana kule majiji. Katika msako huo polisi wamewakamata wahalifu 55 wakiwemo 9 wanaohusishwa na uporaji wa kutumia silaha za jadi kama mapanga pamoja na wizi wa pikipiki. Pikipiki 7 zimekamatwa. Ndio wizi wa pikipiki ndio unazungumza na simu hivi. Hata haijakatwa naiona ile iko na mtu mwingine. Nakwambia kata basi. Sasa ile inakuwa ni mahesabu makali sana kwamba mimi naichukua. Sio unake? Ile watu ambao wanafanya ile wizi. Wanakuwa mchungu pia anamekaa na chati, ile inaondoka nayo. Na hii imekuwa ikiwaribia sana madereva wa bodaboda. Kana vijana na wanalalamika sana kwamba sasa hivi haijulikani sasa yupi ni dereva bodaboda. Ndio maana vijio vingi siku hizi wanavalishwa vile reflector ndio. Walau wao jitambulishe kwamba mimi ni bodaboda. Sababu unakuta mtu yuko na pikipiki njiani wewe utakuwa bodaboda. Kumbe anakuvizia njia. Kuna kipindi hii njia ya kisha na ile Tanga, kuna kipindi hapa Dar es Salaam hii njia ya kutokea hapa Mbezi shule hapa kianza kuitafuta Goba hivi. Hii njia hii ilikuwa usipande daladala au bajaji ukawa umeshika simu mkononi huko kwenye eneo la mlangoni au dirishani. Yaani vyovyote pikipiki zinazopita pembeni ya daladala zote nyingi zilikuwa sio bodaboda. Walikuwa ni watu hapo kazini wana search, yani anaweza kaenda paka Goba Center akarudi, yani anatafuta daladala yote ambapo kuna mtu ana chat yani dirishani. Kizobaa tu anairukia, wanakuwa wako wawili kwenye bajaji. Kwa mmoja kazi yake ni kupigia, mmoja ni kuendesha, mmoja ni kutazama wapi wana chat. Kuna wale ndio kazi yao yani. Na hapo kazini pale. Hapo kazini. Anafanya research kwamba kazi gani? Anafanya research kabisa kwamba daladala ile madirisha yako wazi. Mara gani, sababu wengi wanavizia dada wengi ndio wanapenda kipanda daladala, anaanza kufungua simu yake, anaanza kufanya mawasiliano, ndio kapata nafasi ya kuchati nini. Kuna siku nilikuwa nakuja huku nikumbusha mtee, yani ile nakumbuka ilikuwa mitaa ya nafikiri mitaa kule, unajua Mikatati Meketemeke. Mitaa Buza of course. Sasa unajua ni alfajiri. Yule baba wa watu rafiki yangu nafikiri sasa anatuma ujumbe. Kwa kweli anatumia simu yake. Ni stendi. Alikuja mtu akazunguka akaichukua ile simu kama ni ya kwake. Afu katokomea. Naona sasa. Ndio tunavyochukuliwa. Kwa hiyo Tanga wanasema imekithiri kwa sasa. Na wamekamata pia pikipiki 50 ambazo zinahusishwa na matukio ya uhalifu kama hayo. 28 kati ya hizo hazina namba halali za usajili. Vifaa vingine walivyokamata ni runinga 7, magodoro 3, jokofu 1 na madumu 26 ya mafuta. Yote hayo yameibiwa, yamekwapuliwa sehemu mbalimbali. Hivi ndio inaitwa vishandu. Tanga. Na hii kuna wengine ile panyarodi, vishandu panyarodi. Panyarodi ilikuwa ni kikundi cha uhalifu. Walikuwa wanapita wanavamia, wanaweza kuwapiga raia pale. Vishandu wenyewe wapo macho. Wapi wanachati? Daladala stendi gani ambayo mtu amekaa na toa simu yake kirahisi rahisi na mimi napita. Wanapita nayo tu. Tayari sana hiyo. Bwana, tuhitimishe na magazeti yalichokiandika. Nimeona taarifa kwenye magazeti mengi. Nipashe ameandika aina ya miswaki hatari kiafya. Wataalamu wanashauri turudi kwenye miti. Wataalamu wanashauri turudi kwenye miti. Ndiyo miswaki yenye uhakika 100% kiafya. Kuna miti. Maana tunakumbuka kijijini. Kwa mti, hujawahi kutumia hiyo? Mimi sijazoea kijijini. Hata mjini hapa ilikuwa inatumika. Sasa kwa inauzwa kabisa. Kweli? Kata mti na unapiga pale mbele pale unauchana chana hivi. Kuna aina ya miti. Unakuwa kabisa na kibrush pale mbele cha mti. Unaswaki. Unatia mswaki vizuri. Unatia mswaki. Wewe sasa utaamua. Wewe uko tunaweka kijiji kwa tunaweka majivu. Kijiji kwa tunaweka jivu fulani hivi. Jeupe ile tunaweka pale. Jivu la kupikia ile. La kupikia ile jeupe ile. Hiyo kule tunaoshia hata vyombo unaoshia na majivu yale. Sio natakata fresh. Kwa tunaweka jivu pale kwenye kamswaki. Tunaswaki. Sasa wataalamu wanasema huko ndo kulikuwa sehemu halisi. Sio miswaki hii. Sema hii miswaki wameiweka hapa kabisa. Sema aina ya miswaki hii kiafya. Afu hebu hiyo unaweza kuwa unatafuna plastiki au na nyuzi zinatoka. Nyuzi unakula zile. Wataalamu wanasema sasa. Mswaki mmoja umenunua unatumia miezi 8. Na wamezungumza hapa kwamba wanashauri tuangalie namna ya kutumia muda wa kutumia mswaki. Kwa mswaki paka umeshavunjika kishikizo bado mtu anao. Kuna mtu mswaki anatumia mwaka mzima. Siku 365. Ndio wale wanasema kiona dalili nyingine ya wewe kwa maskini ni usafiri na mswaki.
Kwa mfano Mchunguzi huko hapa una safari ya basi, una semina Iringa, katika kupaki vitu vyako umepaki mswaki. Sasa nitapata wapi mswaki? Mchungu kwa Iringa maduka na mswaki mpya. Mswaki wanasema unatakiwa uwe na carton ile, yani zile kama mswaki kama 12, kila wiki unanunua zile unaweka, au kila mwezi au kila baada ya miezi miwili, kwamba ukitumia kidogo ndani ya mwezi, yani tumie mswaki mmoja mwezi mmoja, ndani ya mwezi hivi unatupa, unachukua mpya pa unaendelea. Acha masiara bwana, sina shindikana nini meno yako hayo Mchungu na linda. Ngoja kwanza, sababu mswaki watu wengi tunaotumia tunaweka wapi? Si unamaliza kuswaki, wengi tunaweka bafuni. Nini kinakuja pale kwenye mswaki wewe ukishaondoka upo zako huku saizi? Wadudu gani wanaingia pale? Kesho ukifika hauoshi mswaki, unachukua tu dawa unatia hapa unarudisha mdomoni. Mswaki wako unakuwa unaacha bafuni. Wewe unaweka wapi? Watu wengi mimi naongelea majority ya watu wanaweka hivi. Wanaweka huko bafuni. Mtu anaacha bafuni. Ila Watanzania wengi ambao mimi nawajua mimi, ukiniambia eti mswaki la mwezi mmoja, au ni 10 kwa mmoja. Miezi miwili mitatu. Unapiga mwaka. Unazungumza hiyo ni 500. Mswaki si 1000. Pengine 1000 unaona 4, 3. Kweli tunakutumia kwa mwezi mswaki mmoja kweli? Haya bwana, jana ilikuwa ni birthday ya Rais Samia na aliitumia pia kwenye kupanda miti, akisisitiza pia tusisubiri siku kama hizo za kuhamasishwa kupanda miti. Tuna utaratibu tu wa kawaida wa kupanda miti. Jana nilikuwa namwambia mtu jana wakati rais anapanda mti, waziri mkuu pia alifanya hivyo, Dr. Mwigulu Nchemba. Nilikuwa namwambia mtu jana jioni kwamba wale ambao hawafahamu, inalazimika wale wasaidizi wake na watu wote waliokuwa pale kuhakikisha ule mti haukauki. Umepandwa na rais au na kiongozi. Yani hautakiwi kupata changamoto yoyote ya ukuaji. Lazima ukue. Yani mtajua nyie, lakini ule mti unatakiwa ukue. Utunzwe kwa sababu umepandwa hapa na mheshimiwa na tunautarajia kuona. Ule ni mfano. Kipindi tunasoma shule ya msingi tulikuwa asubuhi ile mnakuwa na kidumu cha maji, mnakuwa na ufagio. Na mnawahi namba. Na mlikuwa kila mtu alikuwa na mti wake. Kwa asubuhi ukifika unakaza kwenda kumwagilia nini? Mti wako usikauke. Kila siku, na kuna kipindi tulikuwa tunaambiwa tuje na mbolea kabisa. Unaweka, unautunza kama wako. Unautunza kama na kwako. Kwa ndio hivyo, hata ule pia uliopanda rais unatunzwa. Hakikisha wewe ulikuwa pale ambayo ndio unatunza yale maeneo, ule upe kipaumbele. Kama utahitaji chakula upe. Bwana, tukirudi hapa itakuwa ni Lenzi. Dakika ni 29 baada ya saa 12 kamili. Tukirudi ni Lenzi, lakini pia yako mengi ambayo tumekuandalia, na maoni yako endelea kutupitishia kupitia 0683 80 29 66.